Ndugu mfuatiliaji wa channel yetu Excel Master TZ, leo naenda kufundisha jinsi ya kutumia countifs. Countifs ni function ambayo unaitumia pale ambapo una condition au criteria zaidi ya moja. Formula iliyopita ya countif ile tulitumia pale ambapo tulikuwa tunatafuta division 1 peke yake kwenye range yetu au division 2 kwenye range yetu. Kwa hapo tulikuwa na criteria moja kwamba kwenye range yako unatafuta tu division kwa ujumla. Sasa leo tunaenda kutumia countifs. Countifs tunaitumia pale ambapo tuna condition zaidi ya moja, kama nilivyosema kwamba kwa mfano na hesabu division 1 zipo ngapi kwenye range yangu hapa, lakini hizo division 1 za wasichana zipo ngapi kwenye range yangu, division 1 za wavulana zipo ngapi. Baada hapo nitakuja division 2 za wavulana zipo ngapi, na division 2 za wavulana zipo ngapi. Naenda kwanza naweka formula yangu ambayo inaitwa ni countifs. Ukishaandika countifs na kuja kwenye range yangu kama kawaida. Range yangu ni division ya hapa, hizi division naweka koma. Nikishaweka koma na kuja kwamba kwenye range yangu ambayo ni division nataka umndani nitafute division 1, napiga koma, naunganisha tena. Kwa nataka ni sub division 1 kwenye range yangu lakini za wasichana peke yake. Kwa nakuja na endelea na criteria nyingine ambapo naenda tena kwenye range yangu ambayo ni ya sex. Range yangu na highlight kama kawaida na click au naandika koma kwenye range yangu ya sex, na kuja natafuta tu na click F kwa maana nataka nitafute division 1 kwenye range yangu za wasichana peke yake. Baada hapo napiga enter. Kisha piga enter, narudia tena kwenye formula yangu. Sasa nataka nitafute division 1 za wavulana peke yake. Kwa naandika kama kawaida hapo countifs. Kisha andika countifs, narudi tena kwenye range yangu ambayo ni division koma, narudi tena division 1 kama kawaida na click koma, naenda kwenye range yangu sasa nyingine ambayo ni ya sex, narudi range yangu ya sex koma. Kwenye range yangu ya sex sasa naenda kutafuta division 1 za wavulana peke yake. Kwa na click hapa division 1 za wavulana, napiga hapo enter. Kishapiga enter tayari inaniletea kwamba division 1 za wavulana zipo 7 na division 1 za wasichana zipo 7. Kwa hapo tayari nimeshamaliza kutumia formula ya countifs. Lakini kama sasa nataka nipate division 2, division 3, 4 na 0 kwa hao wengine wote waliobaki, naweza nikarudia formula yangu vile vile. Sasa hivi na maana kwenye division hapa nitakachobadilisha, badala click kwenye division 1 nitaklik kwenye division 2 kwa wengine, kwa hizi division zingine zilizobaki. Lakini pia ili niweze kutumia hii formula kwa hizi nyingine zilizobaki, hii formula naifungia tu, nafungia hizo range zangu zisiweze kuhama. Hizo range zangu nazifungia, nafungia hizo range zangu, nafungia hizo range zangu. Nafungia hizo range zangu, lakini hapa sitaifungia. Nafungia hizo range zangu.
Kwa baada hapo nina drag kama kawaida form langu, na drag kwa wanafunzi, na drag kwa zingine zote zilizobaki. Tayari. Kwa tayari hapa jumla na division 1 7, division 1 jumla 14, division 2 zipo 7, division 3 zipo 7, division 4 ipo moja na 0 hakuna. Kwa kijumlisha hapa tayari itakuwa ni jumla ya wanafunzi 29. Ndugu mfuatiliaji wa channel yetu Excel Master TZ, hapo ndo mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tafadhali subscribe ili uweze kupata mafundisho mengine yanayoendelea. Karibu tena Excel Master TZ.